Sio lazima uelewane na ile hali unapitia right now. Sio lazima ukubaliane na hiyo madeni usemange hii ni portion yangu, niko sawa. Sio lazima ukubali maisha ambayo ndoa haikukubali, ili hali Mungu amesema there is someone for everyone. Ameumpa kila mtu, akaumbia mtu wake, msaidizi wake. Si haki ya kwamba every day wewe unapigana na magonjwa na kitu kama hiyo, you're frustrated, huna amani. It's not right. You have to wake up and do something. Hii hali ambayo unapitia ikikuchokesha, njia ya kusolve hiyo hali ama ya kutoka katika hii shida inakusumbua right now, mtazamaji wangu, ni wewe naambia, si hata wengine, ni wewe naambia. Njia ya kutoka kwa hii hali ni lazima, number one, ujijue wewe ni nani. Wale watu ambao hawajajua value yao, hawajajua wanaweza kufanya nini, huwa wanafanya anything bora wa survive. You listen to me carefully. Kama haujajua gift zako, haujajua talent yako, haujajua your abilities, kile unaweza kufanya, weaknesses zako, hauwezi jua Mungu zaidi. Lazima ujijue wewe mwenyewe first of all. So the first thing, kwa hizi problems zinakupiga, I want you to write them down. And then fanya uanze kuangalia zilianza kukugongea wapi. Vitu hazikujangi tu ghafla. Nothing just come like that. Vitu zilianza kukugongea wapi? Do a research. Na uangalie ni kama ni mimi nilichangia haya mambo kufanyika ama ni watu wengine walichangia. Ukishajua the source of your problem, number 2, unajiangalia wewe mwenyewe. Unajua maisha yangu nimefika kwa hii level. Do I need this? Do I need this? Then unaanza kuiombea. Hata leo ukiamka uende supermarket ama uende dukani, hauendangi tu na pesa useme ninataka breakfast and then sasa naenda kununua anything. Hapana, unatokanga kwa nyumba umepanga, nanunua majani, sukari na hii kwa sababu nataka kupanga na kwa sababu kwangu nyumbani hakuna. So unakuwa na awareness, understanding your environment around you na what you need wewe personally, si kile watu wenyu wanataka. Maana ukiulizwa leo, wazazi wako leo wakiulizwa wanataka nini from you, kila mtu ako na njia yake anataka. Watoto wako wakiulizwa what do you want from your parent, ana kitu. Marafiki, kila mtu anataka kitu na kila mtu anakubeba kulingana na kile unampea yeye. You understand? And so you have to say no to the external pressure first of all. And then uanze kujiangalia ndani. Jiangalie wewe mwenyewe. Ni wapi uko na weakness? Je, uko na weakness ya maombi? Je, uko na weakness ya wivu? Je, uko na weakness ya hii? Ni nini hiyo? So work on yourself. Hiyo hauwezi peke yako unless the Holy Spirit akufunulie. That's why you need kujazwa na Roho Mtakatifu. On the second, number 2, ukishajua problem iko wapi, sasa number 2, anza kujua vile utapigana vita za hiyo problem ambayo inakuface wewe mwenyewe. Ndio unaombea family, ndio unaombea watoto, unaombea wazazi, unaombea nini, but I want you to do it to yourself first, right? Anza kuangalia kama napigana na vita za rohoni hazifanani. Na vita za rohoni si uniform. We don't fight uniformly. Kuna vita na maombi na deliverance na vitu ambayo na ibada zinafanywa za finances. Hizo hazi apply also kwa ndoa. You understand? Kwa ndoa kuna maombi yake, kuna mambo yake, kuna mambo yake. Pia health yako. Ukija sasa kuombea health na maendeleo na kugrow, sio vile utaenda kuombea finances. Au unajua kwa nini unachanganyikiwa sana katika vita za rohoni, my friend? Ni kwamba wewe uko everywhere. Wewe ni weapon, ndio. Wewe ni silaha mzuri, ndio. Lakini you are everywhere. Ni kama bunduki yenye imerushwa tu kwa street. Ni kama dhahabu yenye imerushwa somewhere. Ni kama giant ambaye amelala. Ni kama simba amenyeshewa, you know. Hujajijua first of all the environment. So no, and then start knowing the warfare ambaye uko ndani. Kwa Mungu kuna hiyo discipline sana. Hawezi shinda kwa kujua tu hivi. Nikupe mfano. Kuna vita Yesu alikuwa anapigana in the spiritual, na kuna watu Yesu alikuwa anakemea direct. Alikuwa anawaita, kuna wenye amewaita, nafikiri ni Wagalatia, amewaita nyinyi vizazi vya nyoka. Kuna nyinyi ni wa baba yenu Shetani. Kuna wenye wanapigwa viboko kwa hekalu. Na kuna vita Yesu alipigana na design ambayo nataka ujaribu right now.
Nataka ujaribu hii design. Kwa nini nimejaribu na ikafaulu? Number one, Yesu alikuwa akihubiri wakati mmoja na wakamletea mama mmoja ambaye kulingana na macho ya wanadamu, kulingana na watu around her, alikuwa msherati. Na maandiko yanasema hata walimpata kwa kitanda akifanya usherati na mtu mwingine. Wakamchukua, hawakumpeleka kwa sheria za nchi ya wakati huo. Kama walikuwa na shida na huyo mama, si wangempeleka tu kwa sheria. Lakini wakati huo walikuwa wanataka kutempt Yesu, walikuwa wanataka kupima Yesu, walikuwa wanataka kumtega na maneno yake. You understand? Wakamletea, wakamwambia Yesu, tumepata huyu mama katika dhambi. Yesu alipojua nia yao ya kwamba si ati walikuwa na shida na huyu mama, Yesu alipojua shida yao alinama, akaketi chini, ile kusquat chini, na akaanza kuandika kwa mchanga kwa kidole. Alafu akainuka akawaambia yeye asiyekuwa na dhambi ampige mawe ya kwanza. Alipoinuka hivi baada ya kuandika chini, everybody alikuwa ameenda. Everybody alikuwa ameondoka, mpaka anauliza huyo mama, "Wako wapi wale ambao wamekushtaki?" Mama akasema wameenda wote. Akasema go sin no more. Akamsamehe dhambi. Listen, wanadamu walikuwa wamemjua huyo mama kwa ubaya, na walikuwa wamejua ya kwamba ile mambo anapitia ama yale mambo amejipata kwayo ni permanent na kifo. Walikuwa wameshamwekea mpaka kifo, judgment, ya kwamba wewe unaenda. Huyu mama alipokutana na Yesu, akakutana na Yesu ambaye ni wa huruma. Na Yesu akamwangalia rohoni, akaona huyu mama amejua makosa yake na ametubu. You know, maana wakati huo katika history ulikuwa ukipigwa mawe unapewa chance ya maombi ya mwisho. Si hata kwa koti ya kawaida, si hata huku kwa kawaida, hata ukihukumiwa kifo lazima upewe the last wish, the last meal. Unaulizwa na serikali unataka chakula gani ya mwisho. So huyu mama nina imagine ya kwamba alikuwa come back to her senses, alikuwa amejua, amejiandaa kwenda, kwa hivyo ameomba. Yesu akaona hiyo toba, akamsamehe. Now listen, kuna vita za rohoni ambaye lazima uweze kujua njia ya kuipigana. Vita ya finances, nisikie. Vita ya finances, I want you to do it kama ibada. Kwa nini Yesu aliandika chini? Kuna connection between him. Alijua kwamba kwa hii mchanga kuna growth, kuna matunda, kuna upya, kuna newness. Akaandika chini. Leo hii nataka ufanye hivi. I want you to try this. Ikiwa kuna mtu amekukosea, ama kuna mtu amekufanyia mabaya, ama kuna mtu ako na deni yako amekataa kulipa, ama kuna mtu aliye na kitu tu kinakusumbua, wacha hii mambo ya I bind, I fight. Mushtaki kwa Mungu. You know? Mushtaki kwa Mungu. Hii hali unapitia ya madeni na hii hali unapitia ya mashida, sometimes wachana na watu kabisa, wachana na kutafuta huruma kwa watu ama watu nini. I want you to communicate to the Lord God directly. How? Hii dunia, katika kitabu cha Zaburi 24, maandiko yanasema the earth and everything belongs to God. The earth. So, kwa hii mchanga unakanyanga, sikwambii uende uchukue mchanga ukuje tuiombe. I don't do those things. Sikwambii sijui ukuje tuombe ibada ya mchanga. I'm not doing that. I want you to do a simple thing. Andika hizo vitu ambazo zinakusumbua. Ziandike somewhere. Sawa? Ukishaziandika somewhere, there is a prayer I want us to do. Kuna ibada ambaye nataka tufanye, mimi na wewe. Nataka individual. Hata sitasema hapa ama kwa live yangu. Maana this one, unajua ile tunaambiwa wangu kwa bandiko, usipee chakula cha watoto. You know? So, hii chakula ni ya watoto wa Mungu. This inspiration, this revelation ni ya mtoto wa Mungu. Especially kama uko na madeni, kama kuna mtu amekataa kulipa pesa zako, kama kuna mtu ambaye uko na kabisa amekusukuma na kutishia mambo ya gerezani na nini, kama uko na ugonjwa ambaye imekataa kupona, kama umeenda kwa waombezi wamekuombea shida haijaisha, kuna something I want us to do. Kuna ibada special nataka tufanye na wewe. Wewe nitafute tu kwa inbox. Wewe nitafute tuongee kwa nini ni yako personal, si ya umati wengi. It is your message. So God bless you. Peace be with you. Na ngojea simu yako.